Mimi niliamua ya kwamba hatutaki Kenya ya ubaguzi. Hatutaki Kenya ya migawanyiko. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Turkana. Sawa sawa. Mimi niliamua nikasema nitatengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na nimechukua mpaka na waziri, mawaziri kutoka sehemu ya upinzani. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Turkana. Munasema munataka tuunganishe Kenya ama munataka tutenganishe? Tuunganishe ama tutenganishe? Hebu nione wale wanasema tuunganishe. Kwa hivyo, tumesema hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki siasa ya migawanyiko. Hatutaki siasa ya ubaguzi. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja, taifa letu la Kenya. Na nimesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, nitafanya bidii kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Ndio nguvu yetu na mipango yetu tuelekeze kwa kuhakikisha ya kwamba tunazalisha uchumi, tunazalisha nafasi za kazi, tunaondoa njaa, tunahakikisha ya kwamba vijana wetu wako na ajira ili Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Watu wa Lodwar, tunakubaliana jameni? Mimi naelewa ya kwamba mumesema munataka hii Lodwar na hii Turkana iwe ni sehemu ya kuzalisha chakula. Waziri ambaye anasimamia mambo ya development authorities ni huyu mama Askul. Sasa wewe Askul, wewe mama Mturkana. Mimi nauliza nyinyi kwanza watu wa Turkana. Mimi nilifanya makosa kuweka huyu mama waziri? Huyu mama anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Mimi nafurahi ya kwamba mama Mturkana leo anaketi katika baraza la mawaziri ya taifa letu la Kenya. Kama wamama wa kutoka jamii zingine wanakaa kwa baraza la mawaziri, kwani Mturkana hawezi kukaa kwa baraza la mawaziri mama? Nasikia wanaume wengine hapo wananipigia makelele ati ungejaribu mwanaume. Huyu mama anatosha, ni kweli ama si kweli? Aendelee ama asiendelee? Keti mama. So tumekubaliana na gavana wetu, my friend Jeremiah yuko hapa, na gavana wa West Pokot Kachapin, tumesha kubaliana ya kwamba tuko na maji mingi sana pale Takwel. Hiyo maji imerudi nyuma karibu kilomita 26. Pale tuko na shirika la KVDA wako na ekari 1050 mahali tunaweza kufanya irrigation.